akatuseme asanti, mlitusaidia kwa uongozi, wale walishindwa na wamesema watarudi kwa barabara siku ya Jumanne, tumewakaribisha. Kuna shida, si barabara ziko tu, kuna bahali zimeenda. Kuna bahali zimeenda, bora tu wasiharibu mali ya Mkenya. Hiyo tu, hiyo no go zone. Weka sufuria kwa kichwa, piga kelele, muende nyumbani jioni. Lakini mali ya Mkenya, hapana, hiyo haiwezekani. Si lazima tuambiane ukweli. Lazima tuambiane ukweli. Hii mali watu wanatafuta na wanatafuta na shida mingi. Kwa hivyo nyinyi mkuja mpiga kelele, kifika jioni, muende pumzike, mjiangalie kwa TV jioni. Kwa sababu hiyo watu ya TV hiyo wataonesha. Hiyo wataweka mpaka live, Your Excellency. Ile ya kuharibu mali ya watu, hiyo wanaweka, wanafuatilia, wametoka hapa, wamefika hapo, sasa imeharibu tia gas, ndio hiyo wanaweka. Lakini mambo ya maendeleo wanasima.